Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin ayyuha almustami'una alkiram wal mushahiduna alkiram, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum marratan ukhra. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Mponda Media, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha tafsiri za ndoto, na leo biidhnillahi taala tutazungumzia ndoto za Jahannam, ndoto za kuingia motoni. Wanasema wanawazuoni akiwemo Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, anasema man raa annahu yuhriku fahuwa finnari. Ibn Sirin anasema mwenye kuota usingizini ya kwamba yuwateketea motoni, basi fahuwa finnari, basi mtu huyo ni katika watu wa motoni. Ukiota unateketea motoni ama ukiota unaungua, let's say unaungua, moto unakuunguza, unawaka, maana yake wewe ni katika watu wa motoni. Ukiamka kama umeota ndoto kama hiyo, muombe Allah Taala akukinge na adhabu ya moto. Naam, lakini wanaendelea wanasema, faman raa kaanna malakan akhidhu binasiyatihi faalqahu fi nnari fa inna ru'yahu tujibu lahu dhalla. Wanasema faman raa, na mwenye kuota na mwenye kuona usingizini, yani mtu amelala akaota usingizini, kaanna malakan, kama malaika, khazinu malakan akhidhu binasiyatihi, akiota mtu usingizini kwamba kuna malaika amemchukua kwa paji lake la uso, yani amemkamata usoni katika utosi wake, fa alqahu finnari, kisha huyo malaika akamtupia motoni, basi fa inna ru'yahu, kwa hakika ya ndoto yake hiyo, tujibu lahu, inamlazimu yeye, inamlazimu kwake, dhallan, akumbane na hali ambazo zitamfanya ajisikie mnyonge. Maana yake hiyo ndoto ni kwamba katika maisha yako utakumbana na hali ambazo zitakufanya ujisikie mnyonge. Ukiota malaika amekushika kwa paji lako la uso akakutupia motoni, maana yake utakumbana na hali ambazo zitakufanya ujisikie mnyonge katika maisha yako ya hapa duniani. Naam, lakini wanaendelea wanaendelea wanawazuoni ama mwanawachuoni Ibn Sirin anasema, waman raa malakan khazinu nari. Taibu, wanasema waman raa malakan, na mwenye kumwota malaika, khazinu nari, msimamizi wa motoni, talaqan basiman, hali ya kuwa ni mwenye uso wa tabasamu. Ukimwota malaika msimamizi wa motoni ni mwenye uso mkunjufu na uso wake unatabasam, wanasema sarram min shurutiyin, maana ya ndoto hiyo ni kwamba huyu aliyeota, ama kama ni wewe, basi utakuwa na cheo cha polisi, utapata cheo cha polisi, au jaladin, au utakuwa mtesaji katika maisha yako, utakuwa mtesaji, utatesa watu katika maisha yako, au sahibu adhabi sultani, au sahib adhabi sultan, au utakuwa msimamizi wa adhabu za serikali, utakuwa msimamizi wa adhabu za serikali. Ukimwota malaika msimamizi wa motoni, anakutabasamia, ana uso wa tabasam,
ana uso wenye furaha, anakufurahikia, basi wewe utakuwa na cheo cha polisi au utakuwa mtesaji au msimamizi wa adhabu za serikali. Naam, anaendelea shekhe, anasema wamaraa nara qaribun, na mwenye kuota moto upo karibu yake. Yani ukiuota moto upo karibu yako. Ukiuota moto upo karibu yako. Anasema fa innahu yaqa'u fi shiddatin wa mihna, maana yake utaingia katika matatizo, katika shida na katika mitihani. La yanju minha, mitihani ambayo hautookoka katika mitihani hiyo, hautookoka katika mitihani hiyo. Ukiuota moto upo karibu yako, basi wewe utaingia katika shida na mitihani na hautookoka. Liqaulihi taala, kwa ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika suratul Kahfi aya ya 53, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa ra'a almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrafan au masrafan. Taban, Allah anasema wa ra'a almujrimuna an-nara, na watauona watu waovu moto. Fadhannu annahum muwaqi'uha, basi watahakikisha, watakuwa na yakini kabisa kwamba wao ni wenye kuingia huo moto. Walam yajidu anha, na hawatopata kutokana na moto huo masrafan, mwenye kuwaokoa. Kwa hiyo ukiota unauona moto, wa maraa nara karibu, na mwenye kuota moto usingizini upo karibu naye, upo karibu yake, basi mtu huyu, hii ndoto inaashiria ataingia katika shida, matatizo, mitihani na majanga mbalimbali. Lakini wanaendelea katika tafsiri hiyo hiyo, katika ndoto hiyo hiyo wanasema wakanat ru'yahu nadhiran lahu, na ndoto hiyo inamaanisha ni onyo kwake, maana yake unaonywa liyatuba min dhanbin huwa fihi, utubie kutokana na dhambi ambayo unaifanya. Kuna dhambi unayoifanya, kwa hivyo unaonywa, unatakiwa utubie, unatakiwa utubie. Naam, anaendelea shekhe, anasema waman raa kaannahu dakhala jahannama, na mwenye kuota usingizini kama ameingia motoni, mwenye kuota usingizini kama ameingia motoni, tena moto wa Jahannam, basi fa innahu yartakibu alfawahish walkabair walkabair. Manake ndoto hiyo inamaanisha kwamba utafanya machafu, utafanya mambo machafu na madhambi makubwa yenye kupelekea almujibatu lilhaddi, madhambi ambayo yatakupelekea wewe uadhibiwe. Utafanya madhambi, utafanya mambo machafu, almujibatu, yatakayokulazimu wewe lilhaddi, subhanallah, lilhaddi, manake madhambi hayo yatakulazimu wewe uadhibiwe, utapata adhabu siku ya Kiyama. Ukiota usingizini kaannaka, kwamba wewe umeingia katika moto wa Jahannam, manake hiyo ni ndoto mbaya kabisa. Maana yake ni kwamba utafanya machafu na madhambi makubwa tena yatakayokulazimu wewe kuingia motoni. Naam, anaendelea shekhe, anasema wa maraa kaannahu udkhila an-nara, na mwenye kuota usingizini kama kwamba ameingizwa motoni. Yani ukiota usingizini umeingizwa motoni, fa innal ladhi adkhalahu an-nara, basi yule uliyemuota ya kwamba amekuingiza motoni, yudhilluhu wa yahmiluhu ala irtikabi fahisha, huyo uliyemuota amekuingiza motoni. Ukiota umeingizwa motoni, basi yule aliyekuingiza motoni, yudhilluhu, atakupoteza, wa yahmiluhu, na atakupelekea wewe, ala irtikabi fahishatin, kufanya machafu. Huyo uliyemuota amekuingiza motoni, basi atakupoteza
na kukufanya ufanye machafu, kukupelekea ufanye mambo machafu. Mwenyezi Mungu atukinge na fahishatin, na mambo machafu. Naam, lakini shekhe anaendelea, hii ni ndoto ya 7, anasema fa irraa kaannahu kharaja minha, basi na mwenye kuota kama ametoka motoni, min ghairi iswabatin makruhin, pasi na kupatwa na jambo lolote la kero, haujapatwa na karaha yoyote, haujapatwa na shida yoyote. Yani ulitiwa motoni, sasa umetoka motoni mule, lakini haujapatwa na shida yeyote, basi anasema shekhe, wakaa fi ghumumi dunia, maana yake wewe utaingia katika huzuni za kidunia, utaingia katika huzuni za kidunia. Yani kuna mambo duniani utakutana nayo yatakufanya uwe na huzuni, ukose furaha, ukose amani. Maana yake ni kwamba hiyo ni ndoto mbaya, ukiota umetoka motoni pasi na kupatwa shida yoyote. Manake kawaida mtu ukitiwa motoni, ukitoka uwe na matatizo, mathalan umeungua na kadhalika, lakini wewe umetoka salama, basi maana yake wewe katika hii dunia utaingia katika mambo ambayo yatakufanya ukose raha, ukose furaha, ukose amani, na uwe ni mwenye huzuni. Naam, shekhe anaendelea katika ndoto ya 8, anasema wamaraa kaannahu yashrabu min hamimiha au ta'am min zaqumiha, na mwenye kuota kwamba anakunywa vinywaji vya motoni. Kwa mfano unakunywa usaa, vile vinywaji vya motoni, au unakunywa yale maji ya moto ya motoni, au unakula vyakula vya motoni, zaqum, chakula ambacho sifa yake ni chenye miba. Yani ukila iko chakula kikiingia tumboni kinakata kata maini, yani akibakishi kitu humo tumboni. Sasa ukiota unakunywa maji ya moto ya motoni au unakula chakula cha motoni, anasema shekhe, fa innahu yashtaghilu bi talabi ilmi, basi maana yake ndoto hiyo kwamba wewe utajishughulisha na kutafuta ilmu, yani utatafuta elimu, yasiru dhalika alilmi wabalan alaihi, lakini elimu hiyo itakupelekea wewe majuto, utajuta. Yani utatafuta ilmu, utapata ilmu, lakini elimu hiyo haitakuwa na manufaa kwako. Wakila, na inasemekana, anna umurahu taassara alaihi, ama mambo yako yatakuwa magumu ukiota unakunywa maji ya moto, yale ya motoni. Manake watu wa motoni watakula na watakunywa, lakini kile kinywaji chake ni maji ya moto na ama usaa, na kile chakula cha motoni ni chakula ambacho ni cha miba, yani ukila kinaenda kinakatakata kila kitu tumboni. Kwa hivyo maana nyingine ya ndoto hiyo wanasema anna umurahu taassara alaihi, kwamba mambo yako ya hapa duniani yatakuwa ni magumu. Naam, lakini shekhe anaendelea, anasema ndoto ya 9, anasema watadullu ru'yahu ala annahu yasfiku dam, na ukiuota moto wa jahannam, ukiuota moto wa jahannam, shekhe anasema ni dalili ya kwamba utamwaga damu. Manake utafanya jambo ambalo litamdhuru mtu, utamwaga damu ya mtu, utaua. Kwa hivyo ukiamka, kama ukiuota moto wa jahannam usingizini, ukiamka muombe Allah akukinge usije ukamwaga damu. Mwisho ndugu zangu, ambao hii ni ndoto ya 10, wanasema wanawazuoni akiwemo Ibn Sirin asema wa kullu ru'ya fiha narun, na kila ndoto ambayo ndani yake ina moto, yani ndani yake ina moto, yani ukiuota moto, ndoto yote ambayo ndani yake ina moto, dalatun ala wuqu'i fitnatin sari'a, ndoto hiyo inamaanisha utaingia katika fitna haraka sana. Kuna jambo la fitna utakutana nalo, liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema katika suratu Dhariyat aya nambari 14, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tastajilun,
watu wa motoni wataambiwa siku ya Kiyama, dhuqu fitnatakum, onjeni adhabu kutokana na fitna zenu kule duniani. Hadha alladhi kuntum bihi tastajilun, na haya ndiyo yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanyia haraka. Maanake kuna watu hapa duniani ukiwaambia habari za moto wanakuambia uko wapi? Mwambie huyo Mwenyezi Mungu wako aulete huo moto, kama kweli kuna moto uko akhera. Kwa hivyo hizi ni katika ndoto za Jahannam, na hii ni sehemu ya kwanza. Usikose kufuatilia sehemu ya pili, na nikukumbushe ndugu yangu, kwa mahitaji ya tafsiri ya ndoto zako binafsi. Kwa mfano umelala ukaota ndoto zako, ukaamka ukawa unahitaji tafsiri ya ndoto zako, basi ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Tuma sadaka yako kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0652286323. Jina litakuja Shaabani Mponda. Kama upo nje ya nchi utaanzia na +255, yani jumlisha 255 652286323. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.